Naam, karibu tena kwenye awamu ya mwisho tu, manake muda ndio huo umetupa kisogo. Najua ni mengi ambayo tungependa kujadili, lakini nafikiri niwape fursa wenzangu hapa waweze kutupa maoni. Tuna nafikiri kwa kumalizia tu, manake hawa ndio wananchi, hawa ndio wanapiga kura siku zote. Na kama unavyowasikiza sawia na wale ambao wamezungumza sehemu nyingine, ni kwamba wameerevuka. Sasa hivi hakuna mtu tena wa kuzembea tu wa kusubiri kupewa shilingi 200 kupiga kura mwenendo fulani. Atazila zile pesa na atafanya maamuzi. Ikiwa ni chama cha Third Way Alliance, kitu gani ambacho mngependa kuarifu wananchi, hasa tukizingatia ripoti ya BBI na pia tukimaliza masuala ya BBI? Maanake lazima Kenya iwe ni nchi ambayo itasonga mbele. Ikiwa tutakuwa tunajirudisha nyuma siku zote kwa sababu ya tetesi za ripoti ya BBI, basi huoni kwamba itakuwa vigumu kusonga mbele? Kweli, wajua wanasema mgala uwe haki mpe. Nikisoma ya ripoti vizuri, kuna yale mapendekezo ambayo sisi pia tuliyapendekeza, hasa kuongeza zile fedha ambazo zinaenda katika serikali za county. Hiyo ni nzuri. Lakini pia wakajaribu kuiga ile ambayo tulikuwa tunasema kwamba tutumie kitengo cha wodi kama kiundo msingi cha maendeleo. Hiyo ni nzuri. Sio tu kuwapatia mambo ya basari kisha ukakasi hapo. Mwananchi wa kawaida anaishi katika kijiji, anaishi katika wodi. Na kwa hivyo ikiwa katika kila wodi ataona maendeleo ya maji, stima, barabara na kadhalika, basi yule mwananchi hata jali nani ni rais, nani ni waziri mkuu, hata jali. Na hilo ndilo jambo ambalo Wakenya wanakumbana na. Wakenya hawajali nani atakuwa rais, lakini watajali kwamba ikiwa mtoto wake ataenda shule, ikiwa yeye atapata pesa mfukoni kufanya biashara, ikiwa yeye atapata huduma za hospitali. Hayo ndio ya muhimu. Ripoti tuliyoko nayo sasa, na mimi ningependa kusema waziwazi leo, hii ripoti ilienda ilitoka kwa wananchi. Hakuna haja tena kuipeleka kwa wananchi, lakini kuna haja kuangalia yale mapendekezo ni vipi yatakavyotekelezwa kupitia katika kura ya uamuzi ikiwa itakuwepo. Na mimi nimeusoma ripoti vizuri sana. Ikiwa ripoti itapelekwa katika kura ya maamuzi, lazima mambo fulani yatimizwe katika ripoti hiyo. Jambo la kwanza, lazima ripoti iangazie haki ya kibinadamu. Katika ripoti hiyo haijaguzia haki ya kibinadamu. Lazima ripoti iangazie uhuru wa mahakama. Haijaangazia uhuru wa mahakama. Lazima ripoti iangazie kwamba kuna yale kanuni za ugatuzi. Haijaangazia, ijaje nasema tu itaongeza pesa ambazo zinaenda katika ugatuzi. Kwa hivyo kwa maoni yangu na msimamo wetu kama chama ni kwamba ripoti hii inaweza kutekeleza kupitia serikali na pia kuna zile sheria ambazo bunge inaweza tunga kupitia utunzo wa sheria. La mwisho, Wakenya ukisikia jinsi wanavyozungumza ni kweli kwamba wamechoka. Na tulisema punda amechoka. Hawana hata imani na viongozi wao, kwa sababu viongozi hao ndio mzigo zaidi. Sisi tuna msimamo kwamba mzigo ambao Wakenya wanaubeba utapunguzwa tu pindi tutakavyopeleka huduma ambazo Wakenya wanahitaji mashinani. Asante. Wakili, pengine zungumzia kizungumkuti cha sauti ambazo semi unazosikia kwamba tuende kupitia referendum ama kwenda bunge. Kizungumkuti kitakuwa ni kipi tukiamua kuchukua njia yoyote? Asante. Kulingana vile nimeona maoni ya Wakenya na pia viongozi, hakuna mtu yote ambaye amejitokeza kupinga ile ripoti. Maoni yote tumeyakubali kama Wakenya na kama viongozi. Kizungumkuti ni tutaenda njia vipi ya kutekeleza yale maoni. Na niseme hivi, afadhali tuambiane ukweli kabisa. Njia za kugeuza katiba zimewekwa katika katiba yetu kuanzia 255 mpaka 257. Hamna njia yote ambayo inatenga bunge. Kwa hivyo lazima turudi pale bungeni. Ukiangalia njia yote ambayo utaichukua, lazima utarudi bunge. Ukienda kwa wananchi unakusanya signature milioni moja, kisha unarudisha wapi? Kwa IBC wanatengeneza mswada, inaenda kwa bunge za county, kisha inarejea National Assembly na Senate. Kwa hivyo lazima turudi pale. Tuna muda gani wa kufanya yote haya? Italingana wakishaleta mswada ambao utakuwa umeandikwa kama bill, basi siku zinaanza kurun wakati wamewazilisha ule mswada kwa IBC na IBC imeforward kwa county assemblies. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba bunge haina jukumu lolote. Sasa swali kubwa ni je, ni jambo gani ambalo linafanya tuende kwa mwananchi? Kwa sababu chanzo cha BBI kulingana vile tunaelewa ni kwamba ni maoni ya Wakenya. BBI imezunguka kaunti zote, imetuletea maoni ya Wakenya. Kama hivyo ndio kweli, basi mbona tunarudi tena tanani kwa nani? Kwa mwananchi. Langu ni kwamba sasa tuunde ile ripoti kama mswada. Wakiona ya kwamba kuna maswala ambaye lazima yarudi kwa mwananchi ambaye ndugu yangu ameyataja, basi lazima tuende
kwa mwananchi, tukusanye signature kwanza, alafu turudi tupelekea mswada IBC, IBC wazilishe ule mswada kwa county assemblies. Itali, kwa kumalizia tu, maoni yako kwa njia mwafaka, lakini pia na swali hili ambalo wengi wamelitaja kwamba ODM kwa sasa hivi haina wingi wa bunge katika bunge la kitaifa. Na ndio sababu kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesisitiza kwamba BBI ielekee tena kwa wananchi. Tuipitishe kupitia ama itekeleze kupitia referendum. Je, wasiwasi wake ni kwamba ikiwa tutakwenda njia ya bunge ni kwamba hana idadi ya kutosha wa bunge, na kwamba baadhi yao huenda wakashawishiwa kutoa mwelekeo tofauti. ODM haiogopi njia yote katika bunge, lakini kila ambacho ODM nasimamia ni kwamba ile ripoti ambayo iliwasilishwa iregeshwe kwa wananchi ili waweze kuipiga msasa, waisome ili waweze kutoa maoni maoni fulani ambayo wanapaswa kuingizwa katika ripoti kamili ambayo itapelekwa katika katika referendum. Na kama wakili alivyosema, process iko hivyo. Wananchi lazima wahusishwe. Hiyo inaitwa public participation, is allowed in law. Na baada ya public participation ndipo sele process jingine iende katika bunge pale ipitishwe, ndio sasa iende mswada upelekwe wananchi kama referendum. Jambo la pili, nimeona cheche za hapa na pale. Maanake kuna sasa hivi wanasiasa wanarushiana maneno hapa na pale kuhusiana na mchakato huu. Nimeona mheshimiwa Koech akisema hapa kwamba speaker kuzungumza kwa njia nzuri, mheshimiwa Matiang'i kuzungumza kwa njia nzuri. Jambo ambalo ningependa kuambia wanasiasa ni kwamba tafadhali jambo hili halitaji makasiriko. Tuhitaji kufanya kazi kwa njia ambayo inastahili. Kama mwelekezi ataniruhusu, nafikiri tuna baadhi ya hizo semi za mheshimiwa Matiang'i, waziri wa usalama, vile vile naibu rais William Ruto, na pia nafikiri Kimani Ichung'wah pia wakizungumza. Tuweze kusikiza alafu malizie ni usikize pia maoni ya wananchi. Ikiwa mvutano tayari uko namna hii, je, tunaelekea wapi? Wale wafanyikazi wa serikali, kila mtu ambaye umepatiwa kazi na Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee, wacha kupiga kifua, wacha kiburi, wacha madharau, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi na serikali hii ilichaguliwa na hawa wananchi. Sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi. Kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na mheshimiwa rais wetu ametupea kazi tufanye. Kama inchi inatawaliwa na inalindwa kama boma inalindwa. Boma ina mtu wa kuongoza mmoja. Kuna mtu hapa akona familia ambayo inaongozwa na wazee wawili? Hapana, familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu. Hiyo maofisi kubwa kubwa mko nazo, wenye kuwapatia ni hawa wananchi wadogo hawa. Watu wa bodaboda, wale mama mboga, wale watu ambao mnawadharau, those are the people who put you in office. Kwa hivyo hiyo madharau yenu hiyo na kiburi mko naye, hiyo ni yenu. Hamujatumwa na mtu yeyote na hamujatumwa na rais. I just want to remind them that you are mere appointees, and anytime that appointment can disappear, my friend. What's the track record of Matiang'i in public services? We can't allow technocrats who have never been voted by anyone to try to break peace in this country. We will not. Wajua saa nyingine ukiwasikiza walioko ndani ya serikali wakipiga tetesi hivyo, utashangaa nani yuko kwenye upinzani. Itali. Wajua, nimesikiza tetesi hizo na nimeona kwamba kuna msimamo ambao wanasiasa tuseme mrengo wa tangatanga wameanza kushikilia kuhusiana na swala hili la BBI. Mwanzo walikuwa wanapinga, lakini sasa hivi wanaunga mkono. Lakini jambo ambalo wanakatani kwamba mbona wananchi wahusishwe. Wajua, kuna yule Murasha mmoja anaitwa Eraldo Bonavich alisema, a man's vanity often goes hand in hand with this lack of knowledge. Kama hauna ufahamu wa jambo fulani, wacha ufahamishwe. Na ni vile vile ningependa kumwambia ndugu yangu hapa, ametumia mfano fulani kuanzia 92, wanasema jamaa fulani alisimama na kufahamisha hivi. 1992 ilikuwa standard 7. Raila Odinga hakusimama Kura 1992 kama rais. Umejuaje amesema huyo? Umejuaje ni huyo? Amesema tu jamaa. Na mimi wajua, lazima tuweke vitu katika perspective. Sasa yeye anaruka anasema huko tajiri. Lazima tuweke vitu katika perspective. Na nikimuona 92 hata kwa mezaliwa huyo. Mtoto mdogo huyo. Kwa hivyo, wacha tufahamishana tuambizane ukweli. Jambo la mwisho, kwa kumalizia, BBI, jinsi ilivyo, ni ripoti.
na kutakuwa na technical committee ambayo itahusisha wataalamu mbalimbali kupiga msasa na kupokea maoni further recommendations kutoka katika umma. Na ndio maana umeona zile vox pop zote, wananchi wote isipokuwa kutoka sehemu fulani wameweza kuunga mkono kwamba lazima irudi kwao, manake wanajua pale bungeni bwana Itale. Asante sana. Wacha nisikize wananchi. Kwa kumalizia tu kwa kifupi, tunawapa nafasi sekunde moja moja tu. Unaposikiza viongozi serikalini wanatofautiana vile, yote kutokana tuna handshake. Je, inamaanisha nini kama taifa? Hata kama tunaelekea katika mchakato wa BBI kujaribu kuzima tu matatizo yetu, na unaona tetesi ziko vile ndani ya serikali. Naam, Nimrod, kwanza kabisa wanasema mwanamke akiwa na mimba hahitaji kujitangaza ati niko na mimba. Mimba lazima iwe kila mtu ataona. Saizi BBI imeweza kuweka mimba. Na tumeona hiyo mimba, si lazima wakina Etale na ODM waweze kujitangaza. Ukiangalia tetesi za ODM aswa sana ni kwa sababu walikuwa wameahidi watu fulani ambao ni magavana ambao wanaondoka kwamba watawafanya regional governors. Kina Oparanya, kina Joho walikuwa wameahidiwa watafanya regional governors. Kuna wengine walikuwa wameahidiwa watakuwa deputy prime minister. Hizo nafasi hazijaundwa katika BBI. So tumalize na yule. Asante Nimrod. Mimi yangu tu ni kusema kitu moja. Siasa haina deni. Watu watangatanga, tulieni roho. Yangu kumi, yako kumi, imeenda parallel. Ya raisi kumi, ya deputy kumi. 2022, tuingie kwa kiwanja. Asante sana. Nasema shukrani. Nafikiri mwelekezi wangu ananiambia hata tukiongeza neno tu atatukata. Lakini nafikiri ni shughuli tutaandaa siku nyingine. Nasema asante sana bwana Nathaniel, bwana Litiema, bwana Mushiri na ndugu yangu Wanjohi. Vile vile bwana Philip Itale kwa kuweka muda, wakili Mutuma kama kawaida, na pia bwana Frederick Okango. Asante ni sana. Nafikiri kama ulivyoona ni masuala ambayo tunaweza kuyajadili tena wakati mwingine ikiwa mna muda. Tuweze kuwafahamisha wananchi kwa sababu ni njia moja, hata kama ni katika kutofautiana, ni njia pia ya kufahamishana pia na masuala mengine mengi tu. Mtazamaji pia kwa kuchangia nasema asante. Hadi wakati mwingine, kuwa na mchana mwema. Mimi bado niko hapa, hawa nitawaruhusu waondoke maana lazima nifanye kazi ya kutangaza taarifa za mchana.